Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV. Natumai wewe mzima wa afya kabisa na kukumbusha yote kwa yote. Kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi haswa ya kiburudani, ili uweze kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea haswa katika masuala ya kurunzi za michezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo kuna michezo mikubwa sana ambayo itakuwa ikichezeka. Moja kati ya dabi kubwa au mchezo mkubwa ambao watu wengi tunausubiria ni kati ya timu ya Orlando Pirates, ambao hawa watakutana na timu ya Black Leopards. Moja kati ya mchezo mkubwa sana, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 12 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Ingawa tu kuna janga la corona, mechi hii watu wengi watatazama wakiwa majumbani. So wakati wako ni huu, kitamani pia kuwa ni mmoja wa wadau wa Gen X Online TV hapa, embo subscribe, like na comment, ili mradi upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa linaendelea haswa juu ya mchezo huu mkubwa, ambao hizi timu mbili, kila timu inahitaji pointi tatu muhimu ili mradi waweze kukaa nafasi nzuri katika ligi kuu kule nchini South Africa, almaarufu kama South Africa Premier League. Mimi nakukumbusha tu, yote kwa yote, embo sasa hivi ni muda wako huu, subscribe, like na comment, ili mradi uwe mwenye kutisha, yani ile kidobawisi kabisa. Ebana, ciao.